Mimi ningewaomba hata tukiwa warajuduli tusitenge wale wengine, kwa sababu hiyo hizo siku za watu kulete siasa ya kutengana hatutaki. Nituwaalike waje, tuwakaribishe waje, tujumuike pamoja nao, tufanye kazi safari hii ambaye tunalenga. Wenzangu, jameni, lazima sasa tuwe katika jahazi moja. Hizi zote tushirikiane. Na mimi ningependa niombe viongozi wote wa vyama mbalimbali, mushirikiane, mtengeneze kamati, kamati moja. Kile tunaomba, na ningependa kurudia tena, tafadhali tuwe na huo umoja. Tunaelewana? Tukisema ya kwamba sisi ni wanajubilii, tusianze kubaguana ya kwamba mimi ni TNA, sijui mimi ni chama hii, mimi ni chama ile, mimi ni chama ile. Tujichukue sisi zote ni wanajubilii. Are we together? Sisi zote ni wanajubilii. Because I promise you there is strength in unity. There is strength in unity.